Mimi nilikwambia mwanzoni, kama moto utazimika, basi jivu halitakuwa na thamani tena. Lakini wewe ukanipuuzia kwa kiburi chako cha kusema kwamba siku zote mkia umtikisi ng'ombe, bali ng'ombe anatikisa mkia. Leo nikupea disi, mzee wangu. Unajua ndege anapokuwa hai hupenda sana kula wadudu, lakini amini kwamba anapokufa wadudu mla yeye. Amini hilo. Duniani hamna pombe yenye kilevi kingi sana kama pesa. Mlevi wa gongo, komoni, mlevi wa konyagi, inawezekana akashauriwa na fukara na akaelewa, lakini sio mlevi wa pesa. Msiba, mlevi wa pesa ashauriki na fukara. Nchi hii tunakoelekea, kuna magonjwa mengi yataibuka ya kisaikoloji pasipo kuwapata madaktari wake. Yaani mimi natetea haki ya binti yangu, alafu wewe unaniambia mimi nauma? Zingarambe. Kila siku ya Mungu anafikiria ukorofi, nizidi epungue natangaza kuoa. Yaani mimi sio nishindwe kuja na nditi hapa kwa sababu yako wewe yani. Ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko ujanja wenye hasara. Mbona kashamchoma rafiki yake? Na sasa hivi baba kaenda kuchukua polisi. Ni kuhama mtaa tu na hakuna jambo lingine. Kuubishia ukweli ni ugonjwa wa kisaikoloji. Kwa hiyo mzee wangu, tayari unaonekana unaandamwa na magonjwa ya kisaikoloji pasipo wewe mwenyewe kujijua. Mnaona? Mnaona na ntusi? Wewe unaambia mimi na wewe daktari? Wewe daktari nakuuliza. Wewe daktari? Mimi niache. Niache. Na si kwamba kila kijana unayemuona ukadhani ana ushauri. La hasha. Kwa sababu unawezekana ukawa mkubwa kiumri, lakini ukawa mtoto tu kibusara na hekima. Inshallah, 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 inshallah. Inshallah. Hakuna mwenye uwezo wa kuibadilisha tabia ya mtu. Labda umuongezee tabia nyingine kupitia yeye. Hapo sasa ndo mtu anakuwa na maamuzi ya kuchagua tabia ipendayo. Jiulize, umeoa kilini wakati misingi ya mahali uliitoa kimila? Kana mume wako tashafu kwa mezatu. Mara wako kana hivyo mume wako mtosherezi ndo maana. Uchumba uliovunjika ni bora zaidi kuliko ndoa iliyokosa furaha na amani. Kila anayekuacha anakuacha na talaka tatu. Ili kuficha madhambi yao wanapita katika ushirikina. Tukae nani bwana? Watu tumeona tusimame nini tukae? Kwa sababu hayo ambayo anakufanyia mke wako nyumbani kwako, hata mama yake mzazi anamfanyia baba yake huko kwao. Katika maisha usikubali kufundwa na kungu yaliyoachika. Ndio ufanye mpango uolewe ili uachike tena. Na ninajua mimi kuna mtu tu lazima atakuwa anakufundisha maneno machafu baladhuli wewe. Ukiolewa na mchekeshaji haitakufanya uwe na furaha ya kudumu. Mkeo kachezwa, lakini bado msungo. Tange ndukana matusi mengine yote ningemwelewa. Ananiambia mimi msungo mama. Uishi na mwanamke msungo ni kipaji ambacho kinajitegemea. Wewe madebe, umejuaje tabia za msungo wakati wewe ni mwanaume? Na mkitoka sare ujanani, penalty zinapigwa uzeeni. Kuna faida gani ya uzuri kama itakosekana tabia njema? Maana ukitaka kuona utamu wa ndoa, omba taraka. Yaani taraka unipe mimi? Taraka mwanangu mimi unipe mimi? Mamako mzazi yule kampe taraka, afumwambie mama naomba tuachane, muone kamtaachane. Na ninaposema hivyo mimi sio baba kwa sababu sijasingiziwa. Si kila mzee ana busara. Sababu kumbe kuna wajinga nao wamezeeka. Haiwezekani wewe mtu uvumilie ngumi wakati panga unalo mkononi. Wewe si unako ujinga original? Tabia yako kwani kataraka, nishakwambia ukome mbwa wewe. Nakuja. Hivi uongea hivyo. Somo ambalo hawezi kulisahau hili moja la ngoma aliotokea basi. Enyi kanga nifundie mwanangu, anisikie asiwe malaya kama mie. Kama umeshindikana mkoleni, hautowezekana mbilini.
Msungo. Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Usipowajibika kama mke, basi jua kuna mke mwenzio. Yaani unadhiki kumlaga mdogo wako kisa mapenzi? Kasa kama sio malaya huko unatoka wapi? Kwani usinunua uchotumo afu kuendelea na mambo yako? Kuna matatizo bwana. Yametokea ofisini kwangu. Mkole ni sehemu ya elimu imwajibishao mwanamke kwa elimu ya kuitambua jinsia yake. Kwa nini utake ukungwi hali ya kuwa hujafundwa? Kama sio yeye ni nani kungwi? Asosikia la mumeo upata menginewe. Ni aheli ya shati bovu kuliko mgongo wazi. Inabidi tuvunje kinga ya mwali wako. Nani hapo ndo nashindwa kukuelewa kabisa. Haiwezekani mwanangu amtengeneze yeye alafu leo awe mwendazimu. Sinui na ume naenda kumwambia kama yeye ndio umemwaga. Faida yake umeiona faida ya ukungwi? Ukungwi bubu. Faida yake ndio umeiona. Ya nini ulazimishe kupata 100 ili usimsumbue mwalimu aliyakuwa kichwani hakuna kitu? Abdala Mkumbira. Afadhali mwanamke aombe talaka kuliko wewe kutoa talaka. Madebe Lidai. Yaani utasikia Laurent Makungu anamuoa Mariamu. Koleta mke wangu. Wewe ni mtu gani unaloa mbaya kama hivyo? Na Soro Thomas. Alipokuja yule mwanadamu kutaka dawa yake. Mama Mwali. Mama Mwali. Mama Mwali. Tatizo nini kwani? Acha mbaya. Sasa kwa nini mimi nifie hapa nitende kufia kwetu tu? Ni hamu tu inamsumbua. Ikisha tarudi hapa hapa. Haya, kwenda! Pumbavu mkubwa we. Sikungu wewe unakaa uko na wali, unaambiwa kae mzuri na umezao. Ndio hivi. Kukaa ndio hivi. Anambia nifanye kile ninaloweza. Nipate siwajibu. Maana wengine hawajafika mama. Hawajafika. Hawajafika wengine mwanangu kutoka huko kwa. Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda na Bim Swahili. Kwa wao watakufuatilia peji zangu, andika Madebe Lidai Instagram o na Bim Swahili. Facebook Madebe Lidai o na Bim Swahili. Mimi natokea LP Media. Ukitaka kujua kazi zipi zinazotoka hapa, tuma neno niunge ili uungwe katika grupu la WhatsApp ili ujue kazi zaidi zinazotoka LP Media na sio za kubahatisha. Tuma neno niunge kwenda namba jumlisha 255717576565. Ukimwona fukara anakula kuku, alafu sio Jumapili na wala sio siku ya sikukuu, basi mambo mawili. Kama sio yeye, basi kuku mgonjo. Wale kwa lugha ya kiserikali wanaitwa mtu na mzazi mwenzie. Hata uwe na nguvu vipi, uwe mkorofi kiasi gani, uwezi kutenganisha uhusiano wa mtu na mzazi mwenzie. Na kitendo kile walichokifanya wale sio kwamba wanafanya mapenzi, la hasha, bali walikuwa wanakumbushiana enzi zao.
Haya yote unayoyaona wewe ndiyo uliyoyataka. Sababu ili upate nafuu ya moyo wako, basi ni lazima uachane na Anifa. Hii inaonekana dhahiri kwamba ugonjwa wa mtoto wenu, ugonjwa wa yule mtoto ndio uliopelekea leo Kasoko analipiza kisasi. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kuoa ni imani. Kuoa ni baraka kwa Mungu. Na hata siku moja usithubutu kumwacha mke unayempenda kwa sababu ya kimada unayemjaribu. Ngoja nikukumbushe kitu. Mimi baba yangu alimpenda sana mama yangu. Lakini ilifika wakati shangazi zangu waliamua kumuingiza mama yangu katika usasa. Jambo ambalo likapelekea mama yangu alipopata ajali, walipofika hospitali baba yangu walishindwa kabisa kumshona kutokana na ajali aliyopata na vipodozi alivyokupa na vitumia. Tangu siku ile, tangu msiba ulipoisha, baba yangu akatokea kuwachukia sana wanawake wapumbavu. Wanawake waliokosa stara katika maisha. Bado haitoshi, baba yangu akanifundisha vitu vingi sana katika dunia ya sasa na inakoelekea. Tu. Tena una bahati sana wewe. Lazima nikakupeleka Msangamwele mwana nzaya mwana nkurubuku mwana nkotopu. Wewe unajisikia fahari gani? Wewe tunamwanzisha mtoto shule akiwa darasa la 4. Alafu unataka watu tukucheke tu. Bwana Mswahili. Kwa nini? Mbona mmefikia huku jamani eh? Unajua? Mimi toka nimegundua mwanangu kwamba anajua kusoma. Eh? Nikamwambia asiendelee kusoma shule katika shule zenu ambazo mnasema na kuna na wakati. Muona bwana? Na ili jambo kila mtu analijua, kwani bwana alijui? Eh? Eh, kwa nini kweli kina mwasha kitu gani? Mwanangu mimi kina mwasha kitu gani? Hebu muulize, mimi na ndugu naye yule. Mimi ndugu yako. Unataka kumamkiza mtoto ujinga ule ushiba wewe? Hebu kele wewe. Yule mwanangu mimi hakuhusu. Lakini ndugu yangu, mbona mimi hapo sijaona tatizo? Unajua elimu ni haki ya mtoto. Na unapomkataza mtoto kusoma, ni kumnyima haki yake ya msingi. Kweli kabisa. Yaani mimi kumuelezea swala la mtoto kwenda shule, nimemuelezea sana. Mmesikia eh? Sasa imefika wakati huyu bwana hivi si anajisikia faraja gani katika moyo wake yani? Yaani mwanawe na mimi kubaki nyumbani aliyokuwa watoto wote hapo wanaenda shule. Sasa huyu amemwandalia kitu gani cha kurithi mwanawe? Anataka kurithi nini yule mtoto? Hapo kuna elimu hapa. Yeye mnafundisha unafiki tu kwa kuanzia shuleni mpaka majibani. Hivi kweli nyinyi mngeomba mnafundisha sasa elimu yenye uredi wa hali ya juu? Wasiana sio kujitambua? Kujitambua? Ujui? Kujitambua kivipi? Leo hii wasichana wanajidai usafi eti kwa kununua minyole ya bandia. Yaani nywele za wafu. Anaokata wasilewe kuanzia nywele, kope, kucha mpaka ngozi ya mwili wake anaikataa. Eh? Hapo kuna elimu hapo. Alafu wao wanajitoa somi yao ndo hao wanaagiza vitu toka nje. Ili kuwapa wao. Eh? Alafu sitoje vile vile. Hebu angalia. Wanaamua tu kiume wakikamata hapa na madawa kulevya walevya wanapelekwa jela. Lakini wakikamata watoto wa mabosi, si watoto wa viongozi, viongozi wenyewe wakikamata wasanii na madawa kulevya, mbona wanapelekwa jela? Wanapelekwa wapi? Bagamoyo. Wanaenda kurekebisha tabia. Kwa nini wasirekebisha watu wengine hawa? Wewe unataka kumrudisha udinga mwanangu? Tuna mimi sikubali hilo. Thank you.
Habari yako bwana Mswahili? Ah, safi, hujambo bwana. Ndugu yangu bwana Mswahili. Ndio. Ina maana wewe utaki kabisa huyu mtoto aende shule. Hali ya kuwa yupo umri huu. Hivi ndugu yangu unategemea kuvuna nini katika shamba ambalo hukupanda kiki? Chande. Elimu sasa hivi mnafundisha utumwa. Hakuna zaidi hapo. Hivi nikuulize, kuna sababu gani ya kuondoa ukoloni katika nchi hii wakati lugha yao bado mmetaka kuitumia? Alafu eti mwanangu mimi eti aende akashiriki kutokomeza utamaduni ambao mimi ndio umenilea. Hivi aliniingia akili ndio siku moja. Hivi chande huelewi uone au unafadharau tu? Mswahili. Lakini kaa ukitambua. Usipompeleka huyu mtoto katika kujumuika ili kupata elimu ambayo itakayomwezesha kuishi vyema na wenzake. Haki ya Mungu tena mtoto unamtupa huyu. Alafu wewe, mimi sielewi kwa nini unakuwa na matatizo kiasi hiki. Kwa sababu haya mambo niliyaona yakijitokeza hata kwenye msiba wa marehemu mke wako. Pasipo kujali athari zake. Kwa nini ubadiliki ndugu yangu eh? Athari zangu hazikuhusu. Mwenye athari ndo mimi ndo naathirika. Mimi ndo nishaamua. Sawa? Wanasema ushujaa wa meno kwenye fidhi. Na siku zote bana, ukibeba mimba ya chuki, kama hutozaa upendo. Wewe sasa hivi unakisoma gani? Wewe siku hizi Juma na Loza hakuna. Heka za Bonuasi hakuna. Afrelo Lela hakuna. Hayo mathematics hakuna. Mfano Somani hakuna. Hata wagigoko wagagigoko. Sasa tufanyeje? Huyu alipofikia hapa anatosha. Sasa hii la 4 kasoma, anajua kuandika, kusoma kitabu inatosha. Elimu inatosha. Mtakwenda elimu ya kisasa asemeje sasa? Kwa na mimi nirudi kama nirudi darasani. Maana elimu ya zamani sasa hivi haipo, si ndio? Tunakosa na wakati. Anatosha kisha soma anatosha. Kama wewe kampeleka mwana akasome. Mwanangu. Ukimaliza kula hapa, endelea kusoma vitabu vyako. Lakini kesho nakuletea kitabu ambacho kimeandikwa ni nani atamfunga paka kengele. Alafu baba, nisoma kile kitabu cha Karne. Kinazalisha sana wanawake na wakati wanawake ni wazazi wetu. Ndio maana nikwambia mwanangu usome vitabu. Ili ujue jumuiya yote nchi hii. Na ujue masaibu yaliyokuta babu zako. Ndio? Kile kitabu la mwandishi ule aliandika baada neno haki sawa kutoka kwenye siasa na kwenye kile kitengo cha kumiliki haki zetu. Mwanzo kaandika vile kwa kumshauri tu kama Mungu muumbaji huwa akosei. Namaanisha nini kusema hivyo baba? Swali zuri sana. Unajua? Mwenyezi Mungu ndio ameumba wanawake hawa. Na yeye ndio kawapangia miiko na sheria za kuishi. Lakini kutokana tu na roho mbaya za kikabila, watu wamefika kufanya kufuru ya kumfunga Mwenyezi Mungu. Tamaa mwandishi alitukana na kuchukua maamuzi magumu kwenye kitabu chake. Ndio maana mwanangu, hata mimi hapa watu wanajiuliza toka mekufa mama yako mzazi mkanda. Kwani mimi sioi? Sio mwanangu kwa sababu wakati sasa hivi umebadilika. Umebadilika? Umebadilika kivipi baba? Mwanangu unasoma vitabu. Endelea kusoma vitabu. Mwisho utakuja kuelewa niko na maanisha nini. Lakini usisahau kuniletea baba. Sio kitabu. Mimi nitakuletea tu. Unajua bwana Korofindo, hiki kitendo anachokifanya Mswahili ni kummezesha sumu tu yule mtoto. Alafu sasa tatizo linapokuja, tayari ile sumu imeshaanza kuonekana tangu mtoto. Mimi namtabilia mabaya sana mtoto huyu, haki ya Mungu walai. Unajua kiongozi wangu, kama kusema mimi nimeshazungumza sana juu ya huyu mtoto nabii.
na inafika wakati kwamba wale wanakijiji ambao uwezo wao wa kufikiri ni mdogo kama Mswahili wanaona mimi nafanya jambo lisilo nihusu. Lakini kutokana na performance yake nabii kule darasani, sitalikalia kimya ile jambo. Nitalichukulia hatua mpaka nihakikishe nabii ndoto zake zinakwenda kama alivyokusudia. Ewa! Hapo hata mimi nipo pamoja na wewe. Mtoto anamfanya kuwa mjinga bwana, kiasi kwamba anakuwa kama zezeta. Yaani anachokifanya Mswahili amesahau kabisa kwa kusema ulimwengu unaokuja sio wake yeye. Yeye anang'ang'ania mtoto abaki katika zama zake bwana. Huyu ni wa kumchukulia hatua tu, si vinginevyo, full stop. Sawa. Sawa. Unaona mwanangu nchi inafikia sasa hivi? Yaani imefikia mahali sasa mwandishi ajui thamani ya wino wake. Yaani nafasi za kazi, matangazo ya kitamaduni ndio umetawala gazini kwa asilimia nyingi. Wakati utekelezaji wake ni mdogo. Lakini jitihada za kuishi uchi zinapanda kila kukicha kwa kivuli cha usasa. Sasa usasa upi kama sio ujinga? Usasa ujinga huu. Sasa na hao wanaofanya mambo hayo ndio hao ambao wameenda kusoma baadaye waje kuwa walimu. Sasa kutakuwa na elimu kweli mwanangu hapo? Lakini baba, magazeti ya sasa ndio yaliokuwepo kwa wakati wake. Nimesoma kitabu cha Kijogoo kinasema sifa maandishi kuishi wakati uliopo na kutunza zama zilizopotea. Sasa mwanangu, ukimaliza hicho kitabu hicho utagundua kwamba kukemea na kuvunja vitu vinavyoathiri nchi ni kazi ya mwandishi. Lakini mwandishi wa sasa hivi hawaumizi vichwa vyao kukufikiria. Unaongeja kwenye mtandao, hana utafiti tena. Mtandao ulete nao waandike. Sasa ni nani atakinua makaratasi wakati mtu kwenye simu tu anaona kila kitu? Baba, kwa hiyo kupinga kwako kwa elimu kutokana na tamaduni zinavunjwa? Haswa mwanangu. Wala jokosea. Kwa sasa hivi yani mwanafunzi akifika darasa la 4 kwanza la 5 anajua kusoma na kuandika, mwalimu ashuriki tena. Anajua kishajua kusoma na kuandika huyo. Na walimu anakuja darasani kufundisha wakati huo kavaa nguo nzuri za kajiremba za kumtamanisha mwanafunzi. Eh? Unakuja kushanga mtu mwanafunzi kama za shule anakuja kwa mwalimu wake. Ndio maisha yako sasa hivi. Eh? Hapa kuna elimu siku hizi? Haya. Ah, mambo mengine haya jamani. Sasa wewe unacheka nini wakati mtu anagongwa tu sulusa huko? Bwana Kolofindo. Yaani maswala yako kwanza achana nayo. Unajua siku hizi ndugu yangu dunia imekuwa kijiji. Unaona bwana? Mambo yote yamewekwa kwenye mtandao. Umu. Kwa sababu hapa napata taarifa ya mbunge ambaye amekataa kuchangia hoja bungeni heti kwa sababu hajaingiziwa posho yake. Unaona bwana? Na aliyetuma posti hii ndio yule aliyetuma taarifa ya mwananchi apigwa risasi ughaibuni eti kwa sababu tu ameingia bila kibali. Wewe bwana, hebu nyanyuka. Oya, ingia Mswahili. Njoo lisuti hapo fananishe na hiyo. Ah. Baba ingia njoo tucheze. Mimi siwezi kuingia kwa sababu gani? Mazungumzo anazungumza bwana mianikera. Hana maana yote. Eh? Maana nani anazungumza? Na ndio maana siku hizi walimu wanafundishwa kufundisha. Hey. Ama kweli wewe mzee Mswahili, wewe Mswahili wewe. Hivi kwa fikra zako hasa na mimvi yako na mivyo yako, usipofundishwa utaweza kumfundisha mtu? Wewe ili uweze kumfundisha lazima upewe mitaala, sila basi utaratibu wa kumfundisha mtu. Ndio pale unajulikana wewe mwalimu na huyu sio mwalimu. Amjui. Ama kweli, ama kweli. Hivi ni jambo gani ambalo litafanywa katika macho yako afu kaliona limependeza? Likapendeza sasa kabisa, wewe kama ungekuwa na umri huo unajua jambo hili zuri, hili baya, jambo gani ambalo litakupendeza?
Ama kweli majina anaumba. Hivi aliyekupa ile jina la Mswahili ndio amekuharibu wewe. Kwa jina vile jina, lakini nitasema kweli daima. Sawa? Hivi fikiria kwa mfano, huyo kijana aliyopigwa risasi huko nje ya nchi, wakaibu nikafuata nini? Wakati sisi babu zetu walikuwa na lazima kwenda huko nje tena kwa mijeredi walikuwa hawataki. Lakini sasa vinyi vijana mnafanya kutoroka tena kwa sababu sasa ni matoroka. Matoroka wazazi wenu, matoroka ndugu zenu, mnaenda Ulaya. Hivi ni kitu gani? Eh? Ni mnafanya kitu kama sio koloni. Sio koloni huo. Kama sio utumwa nini nauliza? Unajua Mswahili wewe una matatizo sana. Ndio. Na hivi vyo vyako hivi ni vyo vya ujinga. Mimi mjinga. Mimi ndo nakwambia. Mimi mjinga. Kwa sababu amini kabisa katika dunia hii tuliyokuwa nayo sasa hivi, technology inapohama lazima uame nayo. Technology ndo nini? Tumia akili wewe. Sasa hivi nikwambia kitu, makaburi yamefanya mradi katikati, mradi makaburi hapa. Makaburi yamekuwa mtaji. Kwa ujio hilo? Ah. Sasa wewe leo nenda katika mambo ya kale makaburi kule, wende ukaangalie kaburi la babu yako. Watakwambia lazima ulipe pesa. Kwa sababu hata walimu sasa hivi darasani hawafundishi siasa, wanacheza bafunja about. Eh? Ndio maana hata wabunge bungeni hawatetei wananchi, masuala ya wananchi, mambo yao tu. Hawafikiri wananchi hamna. Hemna achagua bunge bure, kule wanalala tu wafanye chochote. Hebu fikiria. Wahindi hapa wamekuwa wanaajiri wa Tanzania kila kukicha. Mbona hindi ya wahindi wajina waswahili? Eh? Sasa mnafundisha kama sokoni kitu gani? Sio utumwa huo mnafundishwa na kwamba sio utumwa ndio kule mlikotoka? Ende zenu, kwa mnacho kuniambia mimi hapo. Ndio dafu lenyewe. Huyu mzee tusipomvalia njuga huyu, atawarithisha watu ule ufioroto aliyokuwa nao katika kichwa chake. Haiwezekani kabisa, lazima tumfanyie kazi ile swala lake. Ili atawe. Mbona mimi naona mazungumzo aliyozungumza yana maana tu? Ah, umeona? Hicho alichozungumza bwana Korofindo ni kweli. Kwa sababu tayari kashaanza kulifisha wafuasi wake. Ujinga wa yule anamwambukiza na huyu. Yule ana matatizo ndugu yangu. Sio mtu kumfuata yule. Umeona? Hadithi ya mzee hodari sasa hivi itakiwa ipe kipaumbele sana yani. Kwa nini unasema hivyo baba? Swali zuri sana. Unajua mzee hodari alipopata matatizo lukuki katika imaa yake, aliamua kumwimbia wimbo mtawala wake. Eh? Unajua aliimbaje wimbo mbele ya mtawala? Waambieni waliwale waje wale wali wao. Unasikia? Waambieni waliwale waje wale wali wao. Asa baba, huo wimbo una maana gani? Ah, mwanangu, hichi ni Kiswahili tu. Kiswahili tena kizuri tu, lakini atakiwa mtu ambaye anejua Kiswahili lakinifu ndio ajue maana yake. Na hapa alikuwa anamaanisha anawaambia wale watu ambao walotoa uongozi na utawala, eh? Kwamba hata kama wamekufa waje wavune walichokipanda. Na nakwambia masomo haya kama nafundisha shule sasa hivi kwenye mashule humu, hakuna mwanamke hata mmoja ambaye atakayekataa kiungo chake. Ni kweli baba. Ah, Sauda huyo. Oh, kaka Chandi, habari yako? Salama tu. Naona leo umerudi kitongojini kwetu. Maana sija kuona toka msiba wa marehemu ifi yako. Tupo, si unajua kaka mambo ya ubize. Ah, Sauda bwana. Ina maana unaniongopea hata mimi? Kwa hiyo ulikuwa unasubiri wifi yako afe alafu ndo uje kuwa bize, si ndio? Yamekuwa hayo. Eh. Hey, kwa sababu mimi nilikuzoea mara kwa mara ukija huko. Lakini toka wifi yako amefariki inapata miaka 6 sasa. Sijakuona.
Alafu leo unasema ulikuwa busy. Ndio maana nikafikiria hayo. Tuachane na hayo kaka. Naenda hapo kwa kaka Juu, maana nimepata taarifa anaumwa sana. Ina maana Mswahili anaumwa? Eh. Hey. Ndio maana inapata wiki sasa hivi. Sijamuona kijiweni kwetu pale. Haya nini cha mno? Sisi sote hatujui. Ila inasemekana ni magonjwa ya kitamaduni. Poleni sana. Haya twende. Fata nini hapa? Ha? Mimi nimesema jamani sitaki undugu na wanawake. Na hii hata marehemu baba mimi alishaniambia hicho kitu. Lakini mimi tu mwenyewe tu kwa ubishi wangu nikawa nakumbatia nyie. Lakini hatima yake nimeyaona. Maana kifo cha baba nyie wote nyie mmenitenga nyie. Na kuniambia kama mimi ndo nimesababisha kifo cha mzee. Na kibaya zaidi hata kifo cha mwalimu mke wangu. Nyie ndo sababu nyie. Sisi sababu kivipi kaka? Hivi kwa nini unataka kubadilika juu ya tabia zako kuwachukia wanawake? Eh. Kwa hili siwezi kubadilika. Hivi umesahau kwa manyi ndio mmekuwa mnalazimisha mke wangu eh? Aache tamaduni zake afanye mavutaka nini? Mkao mnaomba avae vitu vya wafu kutoka nje ya nchi. Sasa kama mlikuwa hamjui yale madawa mlikuwa mnaambia apake yale ndio imesababisha kifo chake kwa sababu alipopata ajali kashindwa kushoneka. Lakini bwana Mswahili, tambua kwenye dunia hii hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuvunja undugu. Alafu kumbuka ndugu yangu, damu nzito kuliko maji. Eh? Hapo ndo mimi natonishangaza nyinyi kizazi cha network nyinyi. Yaani mnakataa tamaduni za wazee wa zamani lakini mnakumbatia misemo yao. Sasa ni kwa nini mnakataa tamaduni alafu misemo yao mnaifuata? Kwa nini? Unajua misemo ya watu wa zamani ni kama aya katika vitabu vya imani. Kutokana na ndio maana inachukua nafasi ya kufundisha na kukataza kwa mifano. Ni kweli. Lakini ni bora ufe ukiwa na heshima kuliko ukeishi kwa aibu. Nabii. Lete panga ndani mwanangu. Ningekuwa mzima leo wale nakwambia vichwa vange kwa halali yangu. Nakwambia kweli. Mwanangu Nabii. Naomba mimi nikuje tunisikize kwa makini atakwambia. Katika dunia mwanangu. Mwenyezi Mungu akujalia. Kukupa shapumzi. Naomba zingatia mambo matatu baba. Nabii.
jambo la kwanza mwanangu. Nguo zote hizo nguo. Nguo mwanangu hazina thamani hata kidogo. Nguo yenye thamani mwanangu ni sanda. Mnisikia nabi? Alafu mwanangu. Magari yote naona magari ya. Magari mwanangu ni takataka tu sili. Wala hazina thamani baba. Usafiri bora mwanangu unajeneza. Usafiri bora. Alafu mwanangu pia sikisa kwa makini. Nyumba mwanangu, manyumba yote naona. Manyumba mwanangu, ana zamani baba, manyumba mwanangu. Mwanangu, manyumba, matanuli tu baba, matanuli. Nyumba bora na yamani mwanangu ni kaburi. Nyumba bora zaidi. Mwanelea mwanangu, nabi unanisikia. Afu nabi, kuna jambo nataka kukuambia pia. Katika dunia kuna mambo matatu pia nataka nikuelekee. Usiana kuachia baba. Unakupuliza mwanangu ilipo. Lakini pia kuna kupuliza ili wake. Alafu pia mwanangu katika maisha yako. Ogopa sana kuchukua zawadi ya nguo kwa mtu ambaye yuko uchi mwanangu. Ogopa kabisa. Namba tatu mwanangu. Ombi yote makubwa ya bahari baba. Haiwezi kubadilisha mwelekeo wa samaki. Nabi. Singatia mwanangu mausia wangu. Vipi baba? Sikiliza mwanangu. Kuanzia kesho unatakiwa uanze kuendelea na shule. Nimeshafuatilia kuhusu uhamishaji wa uhamisho wa shule. Kwa kila kitu kimeshakuwa tayari. Na sipendi ukae nyumbani kama wenzio. Sawa baba. Lakini shangazi, baba alishanikataza kusoma elimu na kwenda kwa wakati. Na nilivyosoma kitabu cha Mbukuzi kinasema hakuna sababu kusoma sila elimu inayobadilika sila basi. Hivi wewe ujui kama baba yako alishawashusha samani wanawake toka alivofiwa na mkewe? Najua. Sasa leo mbona unaishi na mimi? Mimi ni mwanaume au ni mwanamke? Ni mwanamke wewe ambaye alomdharau baba yako. Sasa nasema hivi, umetaka utakwenda shule, haukutaka utakwenda shule nyao wewe. Maana umekana kukaa kwa shangazi yako ama mbona saizi upo huko? Huyu itakuwa amegombana na shangazi yake. Sio bure.
naamini kwa kusema mtoto wa nyoka ni nyoka. Maana nabii amekuwa mjeuri. Ana majibu kama marehemu baba yake mzee Mswahili. Mimi nakushauri kitu kimoja. Endapo ukimpata, hakikisha kwanza umpeleke kwenye shule za psychology ili arudi kama zamani. Hivi kaka, nitampata wapi? Ikiwa hata babake aliondoka hivi hivi na hakurudi mpaka umauti wake. Pole sana. Ama kweli cha kulisi kinazidi. Ila nachokushauri usikate tamaa. Mimi nitajitolea kwa nguvu zangu na uwezo wangu na hakikisha tunamtafuta mpaka tunampata, sawa? Usihuzunike sana. Ili tatizo ni la kwetu wote bwana. Baba yangu hayupo tena kimwili, ila kiroho na kifikra niko naye. Leo niyaonayo ulimwenguni yananifanya nitafute ufumbuzi, kwa sababu haya yote hayapo kwenye ulimwengu. Na kushauri kitu kimoja, tafuta kitu ambacho kinaweza kikakupatia ufumbuzi ulio sahihi na mwiko kulipiza kisasi. Nashukuru ndugu yangu kwa funzo lenye vitendo ndani yake. Naomba niruhusu nikapumzishe akili yangu. Sawa, mi nakuruhusu, ila naomba uzingatie kitu kimoja. Kuna kitabu kinasema si busara kuamua kupigana kwa mtu aliyeamua kukupiga. Kwa hiyo zingatia sana hiyo kauli. Narudia tena. Haitakuwa jambo la busara kuamua kupigana kwa mtu aliyeamua kukupiga. Safari njema. Mimi ndo nimeamua. Kwani hata kutongoza si niliamua mimi? Kwa hiyo leo nikuta nimeamua kwa mimi na yeye basi. Tambua wazi. Nakupenda sana Makongo. Ukiniacha unanisababishia wakati mgumu kwangu. Sikiliza nikwambie Anifa. Kasoko ameamua kutembea na mke wangu kwa kigezo cha mzazi mwenzie. Lakini ukichunguza kwa kina, sababu ni ya mimi kuwa na wewe. Na ndio maana akaamua kuyafanya hayo yote. Anifa, wewe leo hii ukibeba mimba una uwezo kumpa mwanaume mwingine yoyote yule. Lakini mimi mke wangu niliyemwoa akibeba mimba lazima itakuwa ni ya kwangu tu. Lakini kwa sababu tatizo ni wewe, nimeamua mimi na wewe basi. Kama mtu kama utanika katika wakati mgumu. Mimi wewe sikukupenda kama ninavyompenda mke wangu. Na ndio maana nimemwoa mke wangu. Wewe nilikufuata kwa sababu nilikuona una tamaa ya pesa. Na ndio maana ilikuwa kila tukikutana tukifanya mapenzi lazima nikulipe. Na siku nikijua sina pesa, sikutafuti. Kwa hiyo kuanzia leo sihitaji tena huduma yako. Magungu, Magungu, nilifanya
Nimeona si vyema kugombana na mwanamume mwenzangu kwa sababu ya mwanamke. Hivyo kwa vile rafiki yangu Sambili amesharudi, na mimi nahisi bora nirudi mjini nikaangalie mambo mengine. Mimi nikusifu sana kwa maamuzi uliochukua. Kwa sababu watu wanasema ni lazima uunde chako ndio kimiliki. Vinginevyo ukiwa na utashi mdogo utajikuta unazeekea ukweni. Mimi nikutageza vali njema. Asante. Kasoko. Naomba ukifika Dar es Salaam Center, nenda kawaambie wale wavivu wa fikra, wavivu wa kufikiria, wavivu wa kuoanisha. Kawaambie kwamba kubakwa na kujiuza tofauti yake maamuzi. Tena inawezekana anayebakwa akabakwa na mwanaume mmoja. Ila anayejiuza akajiuza mbele ya wanaume 10. Sasa kama sheria itaangalia upande wa ubakwaji tu, basi sheria itakuwa na mapungufu, itakuwa inaelemea upande wa hela. Mimi nashangaa sana hizi sheria za sasa. Kwa sababu sheria ya leseni inasema kwa kila atakayetembea na chombo cha moto barabarani lazima awe na leseni. Lakini nashangaa wauza kahawa wanatembea na vyombo vya moto lakini leseni hawana. Na serikali hata haiwafuatilii. Ubavu, hizi sheria zina ubaguzi. Katika hali kama hiyo umevamiwa, umeporwa ama ndio nitaamini maneno ya Lechezi? Kumbe nilikuwa napokea zaidi ya nguo kwa mtu aliyeuchi. Sija kuelewa nini unamaanisha. Makungu ameniacha tena kwa maneno makali. Hii ni kashfa mazito paka na nyuta. Kwa nini limacha fikara yangu? Anifa. Kani sana kwa alio kusibu. Na pia wakati wako sasa wa kufungua kurasa mpya wa maisha yako. Mke wangu, tangia juzi ulikuwa wapi? Sindo nimerudi nyumbani mke wangu. Usijali, tutaongea kuhusu hilo. Najuta kufeli mtihani. Kwa maana niliambiwa
kuna kupuliza ili ipoe na kupuliza ili iwake. Sasa wakati napuliza ili ipoe, nikajikuta nimeiwasha. Binafsi pia. Leo ndo nimeamini yale maajabu ya Mungu kwamba ng'ombe akiwa malishoni inawezekana akarudi akawa nyama. Lakini nyama ikiwa buchani haiwezekani kurudi kwa ng'ombe. Maana uhuru wa taifa hili unaharibu fikra za wazalendo. Siku hizi kuna watu wanaajiriwa kulinda makaburi. Maana yake hapa huyu mlinzi anawalinda maiti wasitoroke. Tena anapewa na bunduki kabisa kutekeleza wajibu huo. Sasa wewe mlinzi umeshapewa mbinu za kumkamata maiti atakayeamua kutoroka? Hauna tegemea mbio. Ama kweli silaha utengenezwa wakati wa amani ili ije kutumika wakati wa vita? Sasa wacha nikalewe ili nipate kueleza madhaifu ya nchi. Wacha nikalewe ili nipate kueleza madhaifu ya nchi. Pumbavu.